akaweka msingi imara, akajenga nyumba ikakaa. Upepo ulipokuja, mafuriko yalipokuja, yakaisukuma ile nyumba, kwa kuwa imejengwa kwenye misingi imara, haikusikia chochote, ikabaki imesimama. Amina. Akasema, lakini anayesikia maneno yangu asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliona anachelewa. Nakumbuka wakati najenga banda langu pale, hiyo miaka ya 2002 2003, alikuja mchungaji mmoja kutoka kwetu, alikuta nyumba yangu imefika kwenye bili. Akasema, mchungaji, yuko hovyo na pengine iko nimedoka. Nikasema, huko lazima uweke nyumba yako bili, hata kama ni chumba kimoja tunaweka bili, si ndio wapendwa? Bwana asifiwe. Anasema, si anayesikia maneno yangu asiyafanye anafananishwa na mtu mpumbavu aliyeona anachelewa. Kwa nini achimbe msingi sana? Kwa nini aweke uimara chini? Kwa nini akaona jenge juu? Mvua ikaja, na Dar es Salaam ya ajabu inaonekana ni ukanda wa mchanga. Mchanga unachukuliwa kila wakati. Sasa kwa iliponyesha, ikachukua mchanga, halafu pepo ukaja ukaisukuma ile nyumba, na anguko lake likawa kubwa. Yesu alitoa mafundisho mengi kwenye sura hii, mpaka alifundisha mambo ya manabii wa uongo. Sema watatokea manabii wa uongo, bao watafundisha mapotofu, lakini anasema mtawatambua kwa matendo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Manabii wa uongo mnawajua? Nauliza leo mnawajua manabii wa uongo? Nikikwambia fafanua, unaweza kufafanua manabii wa uongo? Naomba nisikupe matatizo, nikufafanulie kidogo. Nabii wa uongo ambaye sasa anajulikana sana katika dunia ya sasa ni mhubiri ambaye kwenye mahubiri yake nafasi ya Yesu haipo. Nafasi ya nani jamani?